sura ya 4 mstari wa 18 alafu nitasoma waraka wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Kama una Biblia au unaweza kaandiko karudia haya maandiko nyumbani. Leo nitazungumzia kazi aliyokuja kuifanya Yesu duniani. Biblia inasema hivi. Luka 4:18. Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Waraka wa Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 8. Naomba tulia sasa, usiongee. Sikiliza ujumbe huu muhimu sana. Usiongee, utaongea baadaye. Kwa sasa kila siku naongea. Tulia tu. Waraka wa kwanza Yohana sura 3 mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa ibilisi. Kwa kuwa ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi ya ibilisi. Kazi aliyokuja kuifanya Yesu nitazungumzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema Bwana Yesu asifiwe, Mungu wetu asifiwe. Mungu aliyetumba. Hebu nieleze kwa nini Mungu alitumba. Nitaeleza kwa ufupi sana ili unielewe. Mungu alipotuumba alitaka tuishi katika dunia hii kwa raha na amani na furaha. Lengo la kuumbwa Adamu na Hawa waliwekwa kwenye bustani ile ni wazaane, ili wao ndio vyanzo vya wanadamu, ili tuishi kwa amani na furaha. Ndio lengo la Mungu. Mungu alipotuumba hakututakia sisi tumkosee yeye. Mungu alipotuumba hakutaka sisi tuumwe. Mungu alipotuumba hakutaka sisi tufe. Mungu alituumba tuishi milele katika dunia hii. Ila sasa shetani aliona wivu. Yani shetani ndio mbaya wetu. Shetani ndio analeta maisha magumu. Shetani ndio analeta magonjwa. Ndio maana tumekuja kueleza habari za ubaya wa shetani na namna ya kumkimbia shetani. Hakuna kitu kingine. Sisi tumekuja kueleza ubaya wa shetani na namna gani ya kumkwepa shetani. Mungu amekupenda wewe, ndio maana amekuacha hai. Ila shetani ni mbaya mno. Na ndio maana wewe kila kifika siku ya ibada unakwenda kuabudu kwa sababu unampenda Mungu. Wewe unampenda Mungu, sema mimi ninampenda Mungu. Hakuna asiyempenda Mungu. Na hakuna anayetaka kwenda motoni. Hakuna, hata wewe hutaki kwenda motoni. Na ndio lengo la Mungu, hataki wewe uende motoni. Biblia inazungumza wazi. Alipomuumba Adamu akamweka kwenye bustani ile, akamwagiza maagizo. Miti yote unaweza kula, lakini mmoja tu wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Adamu usile. Umesikia Adamu? Adamu unanisikia? Sema ndio. Kilichotokea, shetani akamtumia Hawa au Eva. Alipoona kwamba huyu Hawa anaweza kashawishika, kilichotokea, shetani akaingia kwa mnyama mmoja anaitwa nyoka. Haya nne asema, ukitoma kitabu ambacho ameandika Musa, kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza na ya pili na ya tatu, ndio haya nne asema aliandika Musa. Hii historia yote ya mwanadamu. Kwa hiyo kilichotokea, alipomuingia nyoka shetani, maana shetani ni roho, akamuingia nyoka, akaenda kumshawishi Hawa, akachukua lile tunda. Hawa akachukua lile tunda, akala, akampa mume wake. Sikilizeni watu wa Mungu, kwamba mpango wa Mungu sisi ni kutuponya. Mpango wa Mungu sisi tusiende motoni. Na ndio maana tunasali na kuswali. Na ndio lengo la Mungu. Ameweka moyo wa kuabudu. Ameweka moyo wa kumpenda. Hakuna asiyempenda Mungu. Hakuna asiyempenda Mungu. Mungu anawapenda wanadamu. Na ndio maana maandiko yanasema Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili wamwaminie awe na uzima. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Nisikilizeni. Baada ya lile kosa, mambo matatu yalitokea. Yalitokea mambo matatu. Nisikilize wewe, tulia usitembee. Tulia tu usitembee tafadhali.
Mimi nataka nisikilize. Ndio maana nitaidi hapa kufundisha baada ya kuhubiri. Baada kukosea Adam mambo matatu. Kwanza kifo cha kiroho, hali ya kutengwa na uso wa Mungu. Na ndio maana leo watu wanaomba majibu yao Mungu awasikilize. Kwa hiyo mtu ametengwa na Mungu. Na ndio maana watu wanasali na kuswali lakini hawasikilizwi na Mungu kwa sababu wametengwa na uso wa Mungu. Hiyo ni sababu ya kwanza, tumetengwa na uso wa Mungu. Kwa maana tunahitaji kuokolewa, tunahitaji kusamehewa. Jambo la pili, kifo cha kimwili kikaingia. Yaani sisi tukupangiwa kufa, lakini nataka nikuambie, ndio maana tunakufa. Mungu alitaka tukae duniani milele na milele pasipo magonjwa yote. Kifo kikaingia na mwanadamu wa kwanza aliyekufa na miaka mingi sio Adam. Huyo anaitwa Metusela. Ukisoma Mwanzo 5:27 pale. Inazungumza Metusela alikufa na miaka 969. Fikiria hapo. 969 alikufa huyo mwanadamu wa kwanza. Wa pili anaitwa Yaredi. Alikufa na miaka 962. Miaka ikaendelea kupungua. Miaka 969, 62. Ikapungua. Ikaenda. Adamu naye akafa na miaka 900 na ngapi? Na 30. Ukisoma hapo inaendelea kupungua. Nuhu tu alipata neema pia, akafa na miaka 950. Nuhu, ukisoma historia ya Nuhu mwenye haki, ikaendelea kupungua. Ikaendelea kupungua. Ibrahimu anaitwa baba wa imani, akafa na miaka 175. Akafa, inapungua tu. 900, 175. Sasa mtunga zaburi anasema miaka ya kuishi kwetu ni miaka 70. Kama tuna nguvu miaka 80. Sikilizeni, tuna muda mfupi. Hapa sio petu. Tunaondoka muda wote. Hapa Ruponda, hapa Ruponda, Kichiponda hapa, kuna wengi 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 tumewazika. Na wewe itafika siku utazikwa, na mimi itafika siku nitazikwa. Maana kufa ni lazima. Kwa sababu ya dhambi kufa ni lazima. Tutaondoka. Tulichokuja hapa kuwaeleza kwa habari ya matarajio na matumaini, kwamba tukifa tukamwone Mungu. Hicho tunachokileta hapa, tunawaandaa wanadamu kwamba tukifa tukamwone Mungu. Maisha yetu ni mafupi. Baba zangu, babu zangu, mnisikie, mna miaka michache ya kuishi. Miaka michache mno. Biblia inasema katika Zaburi 90:10, miaka kuishi kwetu ni miaka 70. Kama tuna nguvu 80. Sasa wewe piga hesabu, una miaka mingapi? Kuna wengine wameondoka hapa kwa miaka 20 tu. Wengine wameondoka na miaka 40. Wengine wameondoka na miaka 60. Sasa hivi vifo nje nje. Vifo nje nje. Vifo niko nje nje. Nisikilize. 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 Mungu anasema na wewe. Chukaji chukua sadaka hii, Roho Mtakatifu anagusa watu. Hii sadaka injili, mpigie Yesu makofi kwa ajili ya ndugu huyu. Unajua neno linapoingia Mungu anasema na watu. Jamani, anempa sio mhubiri, anempa ni Mungu. Anayetoa sadaka hii ni Mungu. Hapo taenda kuongeza mafuta ili injili ihubiriwe usiku. Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu. Piga makofi kwa ajili yake. Haleluya! Shangilia! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo vifo viko nje nje. Tunajenga majumba tutakufa. Tunajenga kila kitu tutakufa. Sasa Mungu alipoangalia akaona mwanadamu hana msaada. Wewe na mimi hatuna msaada. Sio hivyo tu, magonjwa yakaingia duniani. Kwa maana sasa hivi magonjwa yanaumiza. Umeenda hospitalini umeshindwa. Umeenda Lindi umeshindwa. Umeenda Nanda umeshindwa. Umeenda Nyanga umeshindwa, kwa sababu magonjwa yamemwagwa. Shetani amemwaga magonjwa. Sasa utakimbilia wapi? HIV ndio hiyo, kansa ndio hiyo, kisukari ndio hicho. Lakini tunamshukuru Yesu. Yesu alikuja kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya dhambi zako. Huna haja kuhuzunika, Mungu ana uwezo
wa kusamehe dhambi kupitia Yesu Kristo. Leo ninafundisha tu. Yaani Mungu alipoona sisi tumepotea, akasema avae mwili. Achukua mwili wa mwanadamu. Na ndio maana ukisoma Luka sura ya 2 mstari wa 26 hadi 35 kwa habari ya uzazi wa Yesu, ulikuwa ni wa tofauti na wanadamu wengine wote. Ndio maana anaitwa mwana wa Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye aliyehusika kutunga mimba kwa Mariamu. Ndio maana anaitwa mwana wa Mungu, kwa sababu alibeba ubinadamu. Yaani mwanadamu 100% na ni Mungu 100%. Ndio maana uzazi wake ni wa tofauti. Na alipozaliwa hakuna mwanadamu aliyehusika, ingawa Yusufu alimlea, lakini ni Mungu ndiye aliyetunga mimba ndani ya tumbo la Mariamu. Injili inazungumza hivyo. Wengi hawaamini. Nisikilize jioni ya leo. Anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu Mungu ndiye aliyehusika kutunga mimba. Wao anaitwa mwana wa fulani, mwana wa Johni, mwana wa Bella, kwa sababu baba yako ndiye aliyehusika kutunga mimba. Kwa hiyo Yesu anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu Mungu ndiye aliyehusika kutunga mimba. Alikuja ili azivunje kazi ya ibilisi. Kama tunasoma, tumesoma yale maandiko kwa makusudi. Maandiko yanaweka wazi, baada ya kuzaliwa alionekana kama mwanadamu, lakini hakuwa mwanadamu wa kawaida kwa sababu huyu alichukua umbile tu. Sikiliza ukisoma Yohana 1:14. Anasema naye neno alifanyika mwili. Naye neno akaja kwetu, tukauona utukufu, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Sikiliza, neno ndio Yesu. Ilibidi afanyike mwili aje atuokoe. Ndio maana ukisema katika jina la Yesu, mapepo, magonjwa, maradhi, mashetani hawezi kukaa, kwa sababu ni Mungu pekee ndio mwenye uwezo wa kufukuza magonjwa na mateso. Kwa hiyo tukuleta dini, tumeleta habari njema za msamaha wa Mungu kwa wanadamu. Mungu analeta msamaha kupitia Yesu. Sasa alipokuja duniani, akaingia kwenye masinagogi yao. Alipoingia, akafungua chuo cha nabii Isaya. Pale aliposoma inahusu yeye maisha yake, kwa sababu alitabiriwa na kina Isaya kwamba walimuona mtoto amezaliwa. Baadaye Isaya alimuona mtoto amesulubiwa msalabani, ameteswa na amedharauliwa, watu wamemkataa. Lakini mwisho wake alimuona huyu mtoto amebeba magonjwa ya watu wote. Ndio huyo. Sasa baada ya miaka 700 Yesu akazaliwa na Bikira Mariamu. Alipozaliwa akakaa na miaka 30. Baada ya miaka 30 akaenda kwa Yohana Mbatizaji akabatizwa. Alipobatizwa, huyu Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu jangwani porini. Kule porini akafunga siku 40 usiku na mchana, akiomba mwongozo wa kufanya kazi. Alipotoka kule porini, akatoka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Alipotoka, akaingia kwanza kwenye sinagogi. Alipoingia, akafungua chuo cha nabii Isaya. Akafungua mahali ambapo palimtabiria yeye kwamba Roho wa Bwana yu juu yake, ametiwa mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kuacha huru waliosetwa, yaliyo waliokamatwa na adui. Hapo anazungumzia kazi aliyoijia duniani. Yesu amekuja kutuweka huru. Yesu amekuja kuchukua dhambi zako. Yesu amekuja kukutua mizigo. Wewe sio hekalu la shetani. Wewe ni nyumba ya Mungu. Nataka niwaambie, nisikilizeni. Mimi kabla sijaokoka, nilikuwa nafanya vitu sio kama napenda. Hata wale kunywa pombe sio wanapenda. Matatizo. Yaani wewe unapiga maji hayo, matatizo. Huna majibu. Kabisa unakunywa matatizo na yapiga hayo maji, unapiga huo mdafu. Matatizo ndio maana unakunywa. Nisikilizeni. Nilianza kuchezewa na wachawi nikiwa mdogo. Na huku kwa tumini mmakuwa bwana ndugu yenu. Mtu wa Masasi hapa. Nilianza kuchezewa na wachawi nikiwa mdogo. Unajua wachawi
ni idara ya shetani ya kuharibu wanadamu. Na ndio maana shetani alivyo, anawatumia wanadamu kuharibu watu. Sasa nikiwa mdogo walishaona maisha yangu. Kwa hiyo kilichotokea nikazungukishwa kwa waganga na waganga kutafuta tiba. Hata wewe inawezekana umezunguka kwa waganga, umeenda Ngenda, umeenda wapi, unatafuta msaada, biashara yako iende vizuri, kazi yako iende vizuri. Nisikilize vizuri leo, inawezekana. Na mimi nilikuwa natembea na hirizi tano, ingine imefunga hapa, ingine imefunga kiunoni, zingine ziko mifukoni. Matatizo ndio yalionisababisha niende kwa waganga. Ninajua kabisa ndugu zangu, matatizo gani tufanye, twende tutafute tiba. Nikao nimeenda kwa waganga. Nimetembea miaka yote hiyo. Lakini sikilizeni, pamoja na hirizi zote, pamoja kwenda kwa waganga, matatizo hakuniishi. Pombe haikutoka, wacha alikuwa ananiingilia. Mwaka 88 ndipo nilipoanza kupata mateso zaidi. Mwaka 88 nakumbuka siku moja nilikuwa nimelala ndani. Nimelala ndani hivi. Nakuta kama saa 5:30 hivi. Nimepigwa na makofi na watu, kwani nisikie tu wa wa, nikashtuka. Nataka niwaambie, shetani yupo. Wachawi wapo. Sikilizeni vizuri. Shetani yupo na wachawi wapo. Utawadhibitije? Ni mpaka Yesu aingie ndio break ya shetani na wachawi. Na wapo, huwezi kuogopa. Mimi nilikuwa naenda kusali, lakini nataka nikwambie, nateswa na wachawi tangu maisha yangu yote. Mpaka nimekuwa mkubwa, nateswa na wachawi. Nikikumbuka na huzunika sana. Siku ya pili, pigwa makofi sana. Miaka mitatu napigwa makofi na wachawi. Silali. Saa 11:30 nikilala, saa 5 ninakuwa macho, nashinda macho. Kuna watu wana matatizo majumbani, hawalali. Wewe mwenyewe unajijua una ulali. Wachawi wanatesa. Hakuna mganga nisikokwenda. Waganga Sumbanga, waganga wa Mbeya huko, paka wa Malawi huko, siwa Kiela huko, ni wapi? Siwani kule Kiela, nimeenda huko kutambikwa, kuzindikwa. Haikusaidia. Haikusaidia. Kwa maana sasa baadaye wakaniambia kuna walokole wale wanaombea. Nikamwambia ah, walokole ni watu gani hao? Sio wale piga piga kelele hao, watu waona akili ndio dini za uongo za siku za mwisho hizi. Unajua tuna mawazo hayo. Walokole hao, hao watu, hao watu ajabu ajabu. Lakini na madari ananiambia, bwana, ukienda kuombea pale matatizo yatakwisha. Nikawa napuuzia. Sasa ikaendelea. Nikasema sasa, sasa baada ya kushindwa hizi hazifanyi kazi, nikasema ninywe pombe. Ndio maana nimesema tunakunywa pombe, watu wanakunywa pombe kwa sababu ya matatizo. Kunywa pombe, utakunywa pombe ukisema tatizo linaondoka, hayaondoki. Ukiisha pombe, matatizo yamesimama kama kichuguu. Yaani kama mlima hivi. Leo utakunywa, kesho kiamka pombe imeisha, yamesimama. Nikaanza kunywa pombe, na sio kunywa pombe, mpaka na kuvuta. Vijana mnajua nyinyi mnavuta bangi. Haikusaidia. Yaani siku moja nakumbuka nilikunywa, wewe puliza wewe, fanya nini? Nilivorudi, jamaa wale ndio walikuja wakanichapa kweli siku ile. Aya ba. Aya, leo utaokoka tu wewe. Haleluya! Yaani napuliza. Mimi najua vijana mpo mnapuliza hapa. Nisikilizeni. Kuvuta bangi sio suluhisho. Kuvuta bangi sio suluhisho. Suluhisho liko kwa kuachilia moyo wako. Yesu akaingia, anaua nguvu zote za dhambi. Ndio suluhisho. Sio kwenda kwa waganga, sio kwenda kwa makaburi, sio kwenda. Matatizo yako pale pale. Mara ngapi tumefagia, lakini matatizo yako pale pale. Kunywa sana, kunywa sana. Siku nilipolewa walinipiga makofi mpaka pombe zote zikaisha.
nikaenda kwa mganga mmoja Kiera. Nilipoenda kule nikuta umati wa watu hapa ni wachache. Nikakuta na Waarabu, Wahindi, Wazungu. Nikasema ala, kumbe matatizo hayachagui rangi. Matatizo hayaangalii rangi wala kabila wala una elimu. Matatizo yakija na kuja kama yalivyo. Hayaangalii una nyumba nzuri, hayaangalii una gari, una pesa kiasi gani. Yakija matatizo, shetani akileta matatizo, hayaangalii una pesa una nini, yanaingia tu. Kwa maana maandiko yanasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Yesu alikuja ili amdhibiti shetani anayekutesa. Yesu amekuja ili aondoe dhambi. Yesu amekuja ili aondoe matatizo ulionayo. Yesu amekuja kwa ajili ya hilo. Huna haja ya kubeba mizigo. Matatizo ulionayo, mume wako akusaidii, mke wako akusaidii, changa zako akusaidii, mjomba wako akusaidii, ila yuko mmoja aliyekufa akafufuka, yuko hai, anaitwa Yesu. Huyo ndio kumtulia mizigo. Hilo siku ile ninakumbuka na malizia. Nataka nifanye maombi. Tutaelezana za shule zingine huko. Siku ile nikanywa sana. Nilivyorudi pigwa sana, nikasema hakuna, nasikia mganga mmoja yuko Kiela. Unajua matatizo ndio yanatufanya twende kwa waganga. Shida mimi sikulaumu, lakini nakuletea leo suluhisho. Umeenda huko hakuna msaada, umeenda kujaribu biashara iende vizuri hakuna msaada, umeenda umejitahidi uache dhambi, uache mambo mabaya hakuna msaada. Ndio maana nimekuletea Yesu, alikuja kwa ajili ya kukuokoa wewe na kukuponya. Napomalizia nisikilize. Baada hapa nikaenda kwa mganga kule. Nilipofika nikakuta watu Wazungu, Wahindi. Nilipofika kama hapa na barabarani hapa unakaa foleni. Foleni ile nilikaa karibu masaa mawili. Unasimama, unatembea taratibu mpaka unafikia kwenye kochi. Kochi jeusi nakalia. Ilikuwa ni kichuguu mwenyewe amekaa kwenye kochi jeusi. Amekaa pale. Sasa ukikaa kwenye kile kichuguu kimechomoka hivyo nakalia pale, ndio kuna network pale. Ndio sijui mashetani yake yale anapandisha. Baadaye alipokaa nilipofika mimi kukaa, mimi nikasema hapa sijui leo nitaambiwa nini, maana nimedanganywa na wengi. Waganga wanataka pesa yako. Waganga wanakudanganya na wamekudanganya. Na mimi nimeshazunguka mno. Nikakaa nikasema sijui nadanganywa nini hapa. Kumbe lile pepo la utambuzi linajua bwana. Sema wewe kijana na wasiwasi kwamba leo sijui unasema utadanganywa nini hapo, udanganywi. Mashetani anajua maisha yako ili kukuibia pesa. Nikakaa pale. Asema wewe unaitwa George Musa Sefu Malenga. Nikasema sawa sawa. Nikasema huyu ananijuaje huyu? Huyu ndio mwenyewe huyu. Unajua waganga wana mambo, wana mbwembwe. Asema unaonewa wivu kazini kwako. Kwa sababu ya cheo ulicho nacho ndio maana umenyolewa. Maduara matatu na nywele hizo wamezichukua. Haja yao wakufanya kuwa mwenda wazimu kwa sababu umechukua nafasi zao. Kwa sababu nilinyolewa usiku mmoja yale maduara matatu hapa, hapa na hapa. Nilipoenda kitandani kuangalia nywele hakuna nywele. Wao usiku jamaa amekuja ameninyoa. Usiku hata anafanya vitu vya ajabu. Lakini nataka nikwambie, Yesu alikuja azivunje kazi za shetani. Shetani asikutese tena. Wachawi asikutese tena. Biashara yako iende vizuri. Ukilima uvune mazao hata baada ya kufa uende mbinguni. Ndio lengo la Yesu. Yesu akuleta dini. Yesu ameleta habari njema. Akasema tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Niamini ni mimi. Haleluya. Baada ya pale asema sasa nitakufanyia zindiko. Kanunue sanda ya futi 6 kwa 6 na mayai matatu. Nilipo tabiriwa hivyo nitakufanyia zindiko. Sawa. Wengine mmefanyiwa mazindiko. Umefanyiwa biashara yako mazindiko, lakini tatizo bado biashara haiendi.
Kazi ni kwako umefanywa zindiko. Shamba lako umefanywa zindiko. Lakini hakuna matokeo. Nisikilize chuoni ya leo. Yesu amekuja kwa ajili ya kukuokoa na kukusamehe. Ila tu utaona biashara yako inang'aa. Utaona shamba lako linang'aa. Hakuna mangopo, hakuna misukule, hakuna ndondosha. Hata mtu akija dukani kwako hapo, atakutana na moto na jeshi la malaika na damu ya Yesu. Kwa sababu umeokoka, Mungu anatuma malaika. Ukiokoka, pale pale anatuma mamoni gadi kutoka mbinguni. Anatuma malaika, wanakulinda wewe. Nyumbani kwako unalindwa, kazini kwako unalindwa, biashara yako inalindwa. Nisikilize jioni ya leo. Napomalizia, nisikilize, nisikilize. Namalizia. Nimalize kwa hili. Baada ya pale nikaenda kununua, nikarudi na vile vitu. Ikafika wakati wangu, mwanzangu kafanya tulie na wewe. Kafanywa pale kaogeshogeshwa, kabaye kamye kaogeshogeshwa alivaa sanda tu ile. Kaviringishwa mwili mzima. Baadaye na mimi nikaenda huko nikavua nguo kwenye msala. Cho na mimi nikavua nguo zangu nikavua hadharani. Hadharani kama hapa peupe. Nikaja nimegubikwa ile sanda ile ninacho huko mbele. Si matatizo, ndio maana tunafanyishwa vitu vya ajabu. Hata ukiambiwa kwa mganga tembea huku utatembea tu. Na wengine najua mmefanyishwa vitu vya ajabu. Leo mkimbie huyo. Kimbia, shetani ni muongo. Shetani ni muongo. Shetani ni muongo. Ni baba wa huo. Hana msaada shetani zaidi ya kukudhalilisha na kukuaibisha. Lakini Yesu amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Namalizia. Nikaenda pale. Nilipovaa nikaja, kulikuwa na kinu katikati. Kiko wazi. Naambia kaa kwenye kinu kirefu chembamba. Kaka. Yule mganga kaanza kuzunguka. Kaanza kuzunguka na mkia wake. Na mkia wake. Anazunguka. Anasema vitu vya jambo yo. Kazunguka, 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 kazunguka. Huko ananimwagia dawa, dawa zake. Baadaye kaanza kuja kunichanja hadharani. Chanje chwa, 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 chwa. Umu nilimonyolewa chwa, chwa, chwa. Nataka niwaambie, kunipaka dawa ananiambia siku tatu usioge. Mashariki, siku tatu usioge. Zindiko hili siku tatu. Na dawa zikuwa zinanuka zi. Sasa ilikuwa kiela mpaka tukui, mimi kwa naka tukui. Wala ne uliyefika mbio wanaelewa. Kutoka kule magari ya mwisho mwisho ndo gari ya mwisho. Tumefika kwenye gari. Yaani zile dawa zilikuwa zinanuka. Kufika kwenye gari, watu wanashika pua. Kunuka, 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 kunuka. Watoto wadogo mnajifunza kuwa wachawi. Unajua unaweza kupandikizwa uchawi vipi? Unapoenda kwa mganga unapandikizwa roho za uchawi. Wakati wewe sio mchawi, unapandikizwa nuksi, unapandikizwa balaa. Kusubira Yesu amekuja kuja kuzivunja kazi za shetani na wachawi na waganga. Hilo. Usiende kwa waganga, usiende kwa wachawi, unajipa nuksi na balaa. Namalizia. Tumefika nyumbani. Siku ile. Yaani saa 4. Sasa hiyo ndio live wazi wazi, namalizia kwa hiyo. Siku ile ndio alikuja tu. Boom! Boom! Yaani nasikia kabisa mshindo kwenye bati kuju. Boom! Ulienda wapi wewe? Ulienda wapi wewe? Wewe unajifanya si tatuweza wewe. Hutuwezi sisi. Hutuwezi sisi. Sisi ndio wenye mji huu. Hutuwezi wewe. Sasa siku ile anapiga yale mabati. Yaani sasa nikaanza kupigwa live. Afu viboko sasa. Mpaka nikakimbia chumba. Wale vijana wote wanachokimbia kulala kwenye vyumba vyao nini? Wanakutana na maswaibu. Wanakutana na vituko. Leo hii Yesu amekuja kukusamehe dhambi. Usikutane na vituko na mambo unayokutana nayo. Yesu anataka kusamehe dhambi na akupe uzima. Simama juu uwanja mzima sasa. Simama juu sasa. Nataka tukafanye maombi ya msamaha wa dhambi. Tutaendelea. Jioni mhubiri mwingine atasimama. Naomba nyinyi sasa mlioko huko mbali sogeeni hapa. Sogea sasa, nataka tufanye maombi. Simama juu, sogea. Sogeeni msikie barabarani. Haya maombi ya watu wote.
Sogea sasa maombi. Sogea ni mlioko mbali. Sogea hapa karibu sasa. Sogea karibu yangu. Sogea karibu yangu. Eh, hapa kubasi sasa. Nataka tuwabariki kama alivyosema mtendaji. Waache watoto wadogo waje kwa mkono wa Mungu ni wao. Sogea ni mlioko nyuma sasa. Usiguse basi hapa hapa. Hapa hapa hapa. Na wasubiri nyinyi, sogea ni mmekaa mbali. Sogea ni mlioko pale. Wamama pale. Wamama. Sogeni wakaka kule. Haya maombi ya pamoja. Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo. Rudisha nyuma kidogo. Rudisha nyuma kidogo tena. Rudi nyuma. Rudi nyuma. Rudi nyuma tena. Rudi nyuma tena. Rudi nyuma. Bado bado bado. Sogea nyinyi mlioko huko, sogea mbele. Ehe, sogea. Ehe, hapa. Sogea. Sasa inamisha kichwa chako. Usiangalie chochote. Inamisha uwanja mzima tulia. Inamisha kichwa chako sasa. Nataka tufanye maombi. Tulia sasa. Tulia usiongee sasa. Tulia sasa. Wewe unataka dua na